kama chama tumejipanga, tumetayarisha aspirants wetu, MCAs, MPs na watu wote ambao wamesimama kwa chama cha UDA. Nataka kuambia tu kwamba nominations za UDA zitakuwa free and fair, na yule mtu ambaye ameweza kuzungumza na voters wake na akawa convince, huyo ndio ataweza kupeperusha bendera ya UDA, na huyo ndio ambaye ataweza kuchaguliwa ili UDA tupate MCAs, tupate MPs, tupate viongozi ambao watasaidia mheshimiwa naibu wa rais kufanya kazi. Nataka kueleza akina mama ama kuomba akina mama wajitokeze. Akina mama simameni viti za MCA, akina mama simameni viti za ubunge, simameni viti za kisiasa. UDA ni chama ambayo kinajali maslahi ya akina mama, kinajali uongozi wa akina mama, na tutahakikisha mahali popote ambao akina mama wamejitokeza na wameweza kusimama na wananchi, tutawashikilia mkono kama chama kuhakikisha kwamba mmeweza kupata nafasi ili tuweze kuafikia hii two-third gender rule bila kutarajia mambo na nominations. Na sisi wananchi wa kawaida tumeamua, tumechoka kuongozwa na matajiri. Matajiri hawaelewi shida ya mashinani. Saa hii maisha imepanda, mafuta imepanda, mpaka usafiri umekuwa shida. Vijana wetu wa bodaboda wameshindwa kufanya kazi kwa sababu mafuta imepanda. Na mimi nashangaa saa hizi vijana wetu inabidi wavuke mpaka waende Uganda kununua mafuta. Mimi nashindwa, kwani Uganda wanatoa wapi mafuta na Kenya wanatoa wapi mafuta? Ndio mafuta imepanda hivyo. Raila Odinga alituambia kwamba akiwa rais wa nchi hii atafata nyayo ya Uhuru. Vile Uhuru amepandisha maisha ya gharama ya maisha, Raila hivyo hivyo ndio vile atafanya. Vile Uhuru Kenyatta amepandisha gharama ya unga, hivyo hivyo ndio Raila atafanya. Jambo ni hili, vijana wa mama, nyinyi wote ni wazazi hapa, kile tuwaomba sasa ni tuwe kwa serikali. Kama wakuwa kwa serikali, ni vijana wetu watapata ajira, vijana wetu watasaidiwa, vijana wetu tutajaribu sana. Mimi kama kiongozi nikika pale MCA, mimi ni kijana, tapigania vijana wetu. Na mimi nawahakikishia ya kwamba tumesimama ngangari kama wamama na chama chetu cha UDA. Tunasema wamama hatutabaki nyuma. Wazee wamekuwa katika viti za kitimoto, na mara hii tunasema hao wakalie stool. Wamama turudi tukae wapi? Jikoni. Tuhakikishe chakula iko sawasawa katika nyumba. Mama wameogopa kusimama. Kwa sababu gani? Wananyanyaswa na watu. Kwa hivyo wamama nawahimiza msimame. Msimame, tupiganie wamama wenzetu, tupiganie watoto wetu, tupiganie wazee wetu, si ndio?